Watu wa Kiambu, ninyi ndio wa kwanza Kenya kuonja teargas. Mjipigie makofi jamani. Uhuru wa tatu ukija, tutakumbuka ulianzia Kiambu, teargas ya kwanza tumeonja hapa Kiambu. Na walitaka eti mutoroke, musisimame tuambie ukweli. Na wauliza watu wa Kiambu, ni ukweli unga umepanda ama si ukweli? Ni ukweli mafuta yamepanda ama si ukweli? Ni ukweli stima imepanda ama si ukweli? Kama uko Kiambu na unajua unaumia na mambo ya bei ya juu ya unga, Jumatatu ni siku yako. Tuko pamoja. Na sisi tuko hapa kuambia Ruto, hata ukiturushia teargas, kama Jumatatu bei ya unga haishuki, Ruto must. Kama Jumatatu bei ya stima haishuki, Ruto must. Kama Jumatatu Ruto hatashukisha mambo ya rent, Ruto must. Yeye badala ya kuleta pesa ya vijana tulikuwa tunatoa, na rafiki yangu aliyekuwa mtongoria wa furori Uhuru Kenyatta, bilioni mbili kwa vijana kazi mitaani. Hiyo bilioni mbili sasa ako anaenda kulipa ma CAS. Mtu bilionea kama Kidero, yeye ndio Ruto anapea pesa milioni moja kila mwezi ya mshahara. Na wewe mwana boda boda hapa Kiambu, hasola unaumia. Huo ni ungwana kweli? Kwa watu 50 kuna hasola hata mmoja amepata kazi? Kwa mapiezi 50 kuna mama mboga yeye atampea kazi? Ndio sababu niwaambia mama mboga wote, boda boda wote, mmefinywa na bei ya vyakula, mukuje na